Bwana Yesu asifiwe sana tena wana na binti za Mungu. Na wasalimia tena katika siku ya leo. Ni mimi mwinjilisti Paschal Cassian. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko katika nchi ya Tanzania. Yule yule mtumwa wako ambaye nimeendelea kukuletea mlipuko wa injili ya nyakati za mwisho katika nyakati tulizonazo. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe wewe ambaye umeendelea kuwa miongoni mwa watu ambaye wanafuatilia vipindi hivi kila siku. Asante wewe ambaye unawezesha huduma hii kwa kuchangia wasadaka na uwezo wa fedha ambazo Mungu amekupa. Maana Mungu amekupa fedha ili kusudi umtumikie. Unaweza usihubiri kama mimi. Lakini bado Bwana anahitaji kila mmoja ifanye kazi kungali asubuhi. Na kila mmoja atatoa hesabu yake. Unaweza ukachangia na ndivyo utakumehubiri. Maana nitakaposimama hapa kunatumika gharama. Manake watu wanaposikia injili hii basi na wewe unakuwa umehubiri kwa njia ya fedha yako. Kwa utakaposimama siku ya mwisho ipo sehemu utajibu. Manake kupitia fedha Mungu anayokupatia ndipo itakuwa ni sehemu ya kumtumikia Bwana. Kwa Mungu akubariki ambaye umeendelea kusupport. Lakini niseme tu kwamba mbarikiwe wote ambao umeendelea kupiga simu kwangu kwa ajili ya kunitia moyo kwa namna moja nyingine. Lakini pia wengine ambao mnaendelea kuniombea. Mungu awabariki sana. Lakini zaidi ya wale watu ambao wanachukua link hizi na kuzituma kwa watu mbalimbali ili kusudi nao wapate kuona na kujifunza ili waingie katika uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Rafiki yangu natamani niombe na wewe. Tunapoenda moja kwa moja kwenda kulisoma hili somo tena siku ya leo. Kumbuka namba zangu za kuchangia. Unaweza ukafanya sasa kabla tujaanza kuingia moja kwa moja katika somo hili. Unaweza ukafanya sasa ili usisahau. Kadiri moyo wako unavyokusukuma. Tumika kwa nafasi ulionayo. Tumika kwa uchumi ulionao. Endelea kumtumikia Bwana. Majira yanakuja. Hautapata nafasi. Lakini majira tulionayo ndio ya kumtumikia Kristo. Ninabarikiwa na watu walioko Marekani. Nabarikiwa na watu walioko bara la Ulaya. Nabarikiwa pale Congo. Nabarikiwa pale Uganda, South Africa, pale Botswana, pale sembali mbali, kule Malawi, watu walioko Msumbiji kule, Mungu awabariki sana. Watu walioko pale Walabuni, hata watu walioko India pale, Mungu awabariki katika mabara tofauti tofauti. Ninapokea messages za watu mbalimbali na wengine lugha ambazo kidogo zimekuwa ni ngumu, lakini wanafuatilia hata nyimbo zangu wanabarikiwa. Mungu awabariki sana. Basi moja kwa moja furika macho yako tupate kwenda katika maombi. Baba yangu ninakushukuru kwa neema yako. Mimi na mtazamaji na msikilizaji wangu huyu umetupa neema tena ya kukutana kuweza kuyajenga na kuzungumza neno lako ili tupate kuokolewa. Uwe pamoja nasi, utufundishe, nami nitumie kama chombo chako. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Rafiki yangu, jambo ambalo natamani niseme na wewe ni jambo moja zuri. Katika somo la siku ya leo ni jambo ambalo nataka niseme na wewe. Somo ambalo nataka niseme na wewe limejengwa katika kitabu cha Waraka wa Kwanza wa Yohana. Waraka wa Kwanza wa Yohana. Na ule mstari wa 18. Waraka wa Kwanza wa Yohana na ule mstari wa 18. Maandiko matakatifu nasema, watoto ni wakati wa mwisho. Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo ni wengi wamekwisha. Wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu lakini hawakuwa na kwetu. Sikiliza nirudie tena. Watoto ni wakati wa mwisho. Na kama vile mlivyosikia ya kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Galika, waraka wa Yohana. Man
Matakatifu anaeleza kwamba watoto ni wakati wa mwisho. Sasa wewe unaweza ukasema, wewe uliyeko pale Ulaya, watu wa Ulaya ni wakati wa mwisho. Watu wa pale Uganda ni wakati wa mwisho. Watu walioko Ulaya ni wakati wa mwisho. Watu walioko South Africa ni wakati wa mwisho. Watu walioko hapa Tanzania ni wakati wa mwisho. Watu walioko pale Mwanza sikiliza, ni wakati wa mwisho. Watu walioko kule Kagera ni wakati wa mwisho. Sikiliza, Biblia inapaza sauti. Usiweke majira yaliyopita, usiweke majira ya watoto, weka majira ulionayo. Biblia inatueleza ya kwamba ilianza kuzungumza habari ya nyakati za mwisho toka kipindi cha mitume. Kumbuka ya kwamba hawa ni mitume miongoni mwao ambao wanaendelea kuelezea habari ya nyakati za mwisho. Kungali miaka kadhaa iliyopita kipindi cha mitume, walielezea habari ya wakati wa mwisho. Hata injili zao hazikuhusu habari ya mapokeo, hazikuhusu habari ya mabema ya matoleo tu, hazikuhusu habari ya maswala ya kutoa tu. Sikiliza, Biblia inaeleza kwamba mitume walihubiri habari ya nyakati za mwisho. Wachungaji wa kipindi hicho walihubiri habari ya nyakati za mwisho. Maskofu wa kipindi hicho walihubiri habari za mwisho. Sikiliza nikwambie, hata katika nyakati za leo ninaipaza sauti yangu. Ninataka nikwambie kwamba ni wakati wa mwisho. Wewe ambaye uliyeko hapo, Biblia inatueleza majira uliyoyakaa ni wakati wa mwisho. Sikiliza rafiki yangu, wengi wamekataa, wengi wanajiuliza kwamba hivi wakati wa mwisho ni upi. Wengine wamedanganywa ya kwamba hivi mwisho unafika ni kwamba pale ambapo unapokufa ndipo mwisho wako umefika. La, hapana. Biblia inasema wakati wa mwisho upo ambapo Yesu anasema atakuja na mawingu, na atakapokuja na mawingu atakuja pia na ujira mkononi kumlipa kila mtu. Atakulipa wewe kwa kazi uliyoifanya, atamlipa bibi yako kwa kazi aliyofanya afakafa, atamlipa baba yako kwa kazi aliyofanya, atakulipa dada kwa kazi aliyofanya. Sikia, na katika dunia hii kila mmoja amepewa kazi ya kufanya, na kazi kuu ya kufanya ni kuwahubiria watu, ni kuambia watu wajiandae, ni kuambia watu wakae sawa sawa, ni kuandaa watu duniani. Inawezekana maeneo ambapo ulipo unaona kwamba una kazi ya kufanya. Hapana, siku ya mwisho utadaiwa kazi ambayo umeifanya. Hata kama unazania kwamba wewe umeitwa kwa ajili ya kuuza nyanya, hiyo sio kazi maalumu. Hiyo ni kazi ya mambo mengine, lakini pamoja na biashara yako una nafasi ya kuifanya kazi ya Bwana katika wakati ambao unakuja. Ni wakati ambapo Yesu atahitaji kazi yake, atahitaji uonyeshe kazi ambayo umeifanya, uonyeshe matunda uliyofanya. Rafiki yangu, Biblia inatueleza ni wakati wa mwisho. Unaweza usinielewe, lakini naamini kwa mtu ambaye anaishi sasa hivi atakuwa anaelewa kwamba ni wakati wa mwisho. Sikiliza, katika waraka wa kwanza wa Yohana inasema hivyo: watoto, ni wakati wa mwisho. Na kama vile mlivyosikia ya kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo ni wengi, wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kwamba ni wakati wa mwisho. Biblia inasema hata kipindi hicho wanazungumza wa mitume walielezea habari ya wakati wa mwisho, manake waliona yale ambayo Yesu aliyatabiri. Mpinga Kristo amekwisha kuwapo. Hata sasa hivi tunavyozungumza hivi, wapinga Kristo ni wengi. Nimeona ya kwamba pale Kenya jile juzi tu, hapo Kenya sasa hivi kunaendelea kuwa na mlipuko wa wapinga Kristo ambao wamekuja kwa vazi la kwamba wao ni wakina Kristo. Kuna mmoja ambaye anayejiita Yesu ambaye amekuja pale Kenya, na sasa hivi yupo anaendelea kuwakusanya watu pale Kenya. Ni hapa tu katika nchi yetu ya Tanzania, ukivuka kwenda pale Kenya utashuhudia kwamba ni wakati wa mwisho. Viashiria vyote vinavyoonyesha kwamba Yesu yuko karibu kuja, ya kwamba vyote alivyovitabiri vimetokea. Ukienda pale Kenya utamwona huyo Yesu. Ni Mwafrika kabisa ambaye ameibuka na watu wanamwabudu.
Lakini huyu Yesu yeye ana mke. Yeye ana mke na ana watoto. Ana watoto na amekuwa hapo. Na ni Yesu mbaye tena anasema kwamba yeye amekuja kuikamilisha kazi. Amekuja kuikamilisha kazi aliyoibakiza. Na wakati Biblia inasema Yesu atakapokuja hakuna kazi nyingine atakayokuja kufanya. Atakachokuja ni kuhukumu dunia, ni kuiangamiza dunia. Lakini huyu amekuja, huyu Yesu anasema amekuja. Siji amekuja kuja vipi? Kuja kuikamilisha kazi. Siji ni kazi ya namna gani? Hatuelewi kwa sababu maandiko yanasema Yesu anakuja mara pili kuja kuifunga historia ya dunia. Hapata kuwepo na mbingu mpya tena. Pata kuwepo na dunia mpya tena. Pata kuwepo na mbingu mpya tu peke yake. Ndio maana tunasema wapinga Kristo wameshia kutokea hapo Kenya. Wewe mwenyewe fuatilia, ukiangalia Yesu ameibuka, ana mke na ameoa. Sikiliza, ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa hiyo elewa ya kwamba tuko katika wakati wa mwisho. Rafiki yangu, napaza sauti, tumeona ya kwamba kila kunapokucha habari ya mashirio ya Yesu kurudi yamekwisha kutimia. Rafiki yangu, unaweza usinielewe. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 3. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza 4 na ule mstari wa kwanza. Waraka wa Yohana 4. Waraka wa kwanza wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa kwanza tena inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika mstari wa pili nasema, katika hili mwajua roho wa Mungu, kila roho ikirio ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyo mkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo, ambaye mesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwapo duniani. Narudia tena katika mstari wa kwanza. Anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Anasema tena katika maandiko, katika waraka wa kwanza, anasema, wapenzi, zijaribuni kila roho, maana watatokea manabii wengi wa uongo. Watatokea manabii wengi wa uongo. Zijaribuni kila roho, zimekwisha kuwapo duniani. Angalia leo hii hapa, roho za manabii wa uongo zimekwisha kuibuka, ambazo zinaashiria kwamba ni muda wa Yesu kuja duniani. Zinaashiria kwamba tuko katika wakati wa mwisho, ambapo tayari roho za manabii wa uongo zimekwisha kuinuka, zinatenda kazi. Roho za mpinga Kristo zimekwisha kuinuka, ziko kila mahala, na zinazidi kuinuka hapa Tanzania, zinazidi kuinuka kule Kongo, zinazidi kuinuka kule South Africa, zinazidi kuinuka pale Ulaya, zinazidi kuinuka ugaribuni kule, zinazidi kuinuka mabala tofauti tofauti. Tunazidi kusikia roho za manabii wa uongo zinazidi kuinuka. Nimekuambia mfano hapa Kenya, manabii wa uongo wamezidi kuinuka wengi, na wengi wanapoinuka kwa sababu watu wamekataa mafundisho ya kweli. Na kwa sababu wamekataa mafundisho ya kweli, roho hizi zinapoinuka, roho za manabii wa uongo zinapoinuka, hizi roho za uongo, roho za upinga Kristo zinapoinuka, ni rahisi kuwadanganya wengi. Na wengi wamedanganywa kwa hizi roho za manabii. Roho za manabii wa uongo zimewadanganya wengi. Wachungaji wengi wa uongo zimewadanganya wengi. Hizo roho za wachungaji wa uongo
zimewadanganya wengi. Sikiliza nikwambie kwamba wapo injilisti wengi wa uongo wameinuka leo kwa lengo ya kukusanya sadaka zao. Wamewakusanya wengi, wamewatoa katika njia ya Mungu. Sikiliza nizungumze jambo hili, hata waimbaji wa nyimbo za injili ambao sio waimbaji waliotumwa na Bwana wamekuja kuharibu katika mwenendo wa nyimbo za injili, nao wametumika na shetani, nao wameingiza staili zao. Ni katika nyakati za mwisho kila kunapokucha tunapaswa kuishi katika neno, maana majira ambayo yalitabiriwa yamekwisha kutimia. Sijajua wewe unaongozwa na nini, lakini Yesu anasema katika kitabu chake, katika kitabu cha waraka wa kwanza, katika kitabu cha waraka wa kwanza ile nne na ile mstari wa kwanza, anasema wapenzi, msiamini kila roho, bali sijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Wapo manabii wengi wametokea. Tazama pale Kawe, hata hapa Tanzania wanawakanyagisha mafuta. Bado nasema kwamba hizo ni roho za mitume wa uongo ambao wanafanya miujiza isiyoendana na Biblia, wamekwisha kuinuka. Angalia pale, wapo akina Suguye ambao wanasema kwamba kala joo ukanyage uingie katika kisima cha mpenyo, wakati Yesu ni maji. Lakini wao wametengeneza kisima. Akina Suguye wametengeneza kisima ambapo kila siku watu wanawapitisha kwenye hicho kisima ili kusudi watu waoge maji, watakasike, waoge maji. Wamefanya ya kwamba Mungu wamweke protocol ya kupitia kwenye maji, na wamejenga kisima hicho ni cha maji. Na wengine, na huyo Suguye ameinuka, na yeye anasema ni nabii, anawaambia watu chukua nywele halafu leta nywele zako. Baada ya nywele hizo weka kwenye kitambaa cheupe, halafu leta hapa, chukua na kucha lako, halafu ilo kucha lako, leta ilo kucha lako, weka kwenye kitambaa, halafu utakuja nacho, utapita kwenye kisima cha mpenyo. Biblia inasema ni mafunuo ya uongo, hayaendani na Biblia. Ni mafunuo ya kiganga ya manabii wa uongo, ambapo Biblia inasema zichunguzeni kila roho, kama zinatokana na Mungu mtazijua zilizotokana na Mungu. Hata mafunuo yake yatatoka yanayoendana na Biblia. Hayatatokea mafunuo yoyote yaliyo kinyume na Biblia. Kwa ufunuo wa wote ambao unatendeka muda huu, hata katika wakati ambapo mitume walikuwepo, mafunuo yote waliyatenda na Roho Mtakatifu aliwafunulia wale manabii na mitume katika Biblia, kupitia yale yote ambao Yesu alielekeza katika maandiko. Kwa hiyo mafunuo yote yanapimwa kupitia Biblia. Hakuna nabii yoyote ambaye atainuka kama ufunuo wake hautokani na Biblia. Huo ufunuo wa kuwaletea watu makucha ni ufunuo unaoendana na ishara za kiganga, hauendani na ishara za kimungu. Mungu hawezi kutaka kwamba kumponya mtu mwilini atumie mpaka kucha ya mwishoni. Mungu hana hiyo kazi. Mungu anahitaji roho yako ikisha kutakasika, anaweza kuwa na ametakasa mwili wako wote. Bwana anahitaji tu sadaka. Bwana anahitaji moyo wako. Bwana anahitaji kutufunulia kupitia moyo. Hahitaji kutufunulia kupitia kichwa. Huo ni uganga wa kienyeji. Hahitaji kutufunulia kupitia nini? Kupitia kucha. Mungu sio mkarumanzira. Anahitaji siji kwamba ukachinje kuku ndipo uweze kutoka kwenye tatizo lako. Mungu sio karumanzira ya kwamba anahitaji ili kusudi wewe upate kwenda moja kwa moja ukachukua sijui njiwa ili kusudi upate ufunguliwa shida yako. No! Sikiliza niseme jambo moja. Hayo ni mafunuo ya kiganga, mafunuo ya roho na manabii wa uongo ambao waliotabiriwa tunaoishi nao katika wakati huu. Ni muda wa kuyainua macho yako, kuyainua macho. Nazungumza na watu walioko pale kwa Suguye, watu wanaoabudu kwa Suguye, wazungumza. Huyo sio nabii, maana Biblia inasema ya kwamba kila roho zichunguzeni kupitia neno la Bwana, kama zionekane kwamba
hayo mafunuo yanatokana na Mungu. Kama yatokana na Mungu, maana yake ni roho ya kuzimu. Na ndio maana niko wazi, niko straight. Yesu anawaita, tokeni huko, tokeni huko, njoni huko. Maana Yesu anakuja, maana Yesu anakuja. Majira tulionayo ndio wakati ambapo Yesu anasema, zichunguzeni kila roho, maana mwisho umeshafika. Mantu watu watainuka na roho za udanganyifu. Tunaona pale, tunaona pale. Wapi? Wakuwa ni msa pale Tanzania na zungumza katika nchi yangu. Tunaona pale mafundisho yanayoendelea pale. Utaona pale ya kwamba watu wameambiwa kuja kupita kwenye mawe. Sijui mawe ya kufanya nini, mawe sijui ya kufanyaje. Ni uongo, ushetani, ibada za kipepo pale kwa kuwa ni msa zinafanyika. Na zungumza wapendwa, nikiwa nimejisacrifice bila kuogopa mauti, bila kuogopa kifo, bila kuogopa chochote. Bwana ananiambia nipaze sauti pasipo kupepesa macho. Mafunuo yanayoendelea, mara watu wapite kwenye mawe, mara watu wapite siji kwenye nini, mara watu wapitishwe kwenye mawe, mara kwenye kisima, mara kwenye mafuta. Sikiliza, hatuna chochote cha kututakasa, hakuna chochote cha kutuweka huru, hakuna chochote cha kutufungua zaidi ya jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Ndio inatuweka huru. Hatutakaswi na maji tena, tunatakaswa na damu ya Yesu Kristo. Hatutakaswi na chumvi tena, tunatakaswa na jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Haya yote mafunuo unayoyaona yanainuka, no, hayo ni ya uongo, hayo ni ya uongo, hayo ni ya uongo. Hatutakaswi na mawe, hatutakaswi na maji ya Israeli, hatutakaswi na maji yoyote, hatutakaswi na jambo lolote. Sikiliza, tunatakasika kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Ninapoendelea na somo hili, endelea kusikiliza tunapoenda kusoma katika andiko takatifu jingine linalomaanisha hapa katika Ufunuo. Ufunuo 18. Ufunuo 18 malizia na fundisho hili na andiko hili. Anasema katika mstari wa 4, Ufunuo 18 mstari wa 4 nasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Sikiliza, ninarudia tena kabisa mstari wa kwanza kabisa. Nasema mstari wa 18, Ufunuo 18 mstari wa kwanza. Inasema, baada ya hayo aliona malaika mwingine ashuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikangazwa na utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege wachafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya kadhabu ya washalati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Katika mstari wa 4 nasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Mama yangu, chungaji, mwimbaji, ndugu zangu, nataka niwaambie mnaonitazama katika mataifa, Yesu anasema katika malaika na sauti ya tatu ya malaika, ambaye tuliona kwamba kuna malaika watatu, ambapo tuliona malaika huyu natumzungumzia ni malaika watatu ambaye anazungumza, tokeni kwake, ni ujumbe wa milele ukilionya kanisa. Kanisa ni mimi na wewe, kanisa ni wewe na mimi. Tuondoke katika ibada za mpinga Kristo, tuondoke katika ibada za manabii wa uongo, tuondoke katika miujiza ya manabii wa uongo, tuondoke huko. Watu walioko kule Kawe, ondoke katika ibada ya mpinga Kristo. Watu walioko kule kwenye kukanyagishwa, kuchukua nywele na mafuta sijina nini,
ondokeni, Bwana anawaita kungari nafasi ipo. Bado nazungumza walioko kule ambako wanaenda kupitishwa huko kwa kuhani Musa. Bado nazungumza Bwana anawaita watu walioko kwenye makanisa mbali mbali, makanisa ambayo yameikataa kweli ya Bwana, makanisa mengi, madhehebu mbali mbali. Nazungumza na watu kwa mujibu wa Biblia. Nimesema kwamba siko hapa kuzungumza mtu. Nina ushahidi wa Biblia uliokamilika. Ndio maana sipepesi kuongea na mtu, sipepesi kuongea na mwamposa, sipepesi kuongea na Tibi Joshua, yule aliyekuwa anafundisha pale Nigeria. Nilizungumza straight. Nina ushahidi wa vitu vingi vya vingine ambavyo vingine haviko hata kwenye Biblia, lakini vingi viko kwenye maandiko matakatifu. Ushahidi wa hawa watumishi katika maandiko matakatifu hawajaitwa na Bwana. Ninazungumza really, nazungumza live. Bwana anasema walioko huko mnaoshiriki katika sauti ya malaika watatu, tokeni enyi watu wangu mje. Najua huko kuna watu wa Mungu. Mtakapoisikia sauti ya Bwana mtakuja katika makanisa ambayo yanafundisha ya kwamba kuna ubatizo wa maji machache, toka huko. Bwana anawaita. Hayo ni mafundisho ya kipagani wanaofundishwa ya kwamba marehemu anaweza kuongea na mtu aliye marehemu anaweza kuongea na mtu ambaye ni mzima. Bwana anawaita huko, ni mafundisho ya kipagani. Nitayaleta na kuyafundisha. Bwana anaita huko. Hiyo ni Babeli. Ni mafundisho ya Babeli, ni mafundisho ya mapepo. Bwana anawaita kwenye makanisa hayo. Mafundisho ya makahaba ambapo yanaruhusu watu wajipambe, wanawake wajipambe. Hayo ni mafundisho ya Babeli na yule mama mkuu wa makahaba ndio mwenye kuruhusu mafundisho hayo. Nimefundisha katika masomo yangu. Bwana anawaita katika Ufunuo 18 na yule mstari wa 4 anasema, tokeni enyi watu wangu, msishiriki ibada hizo, msishiriki uovu huo. Anawaita, anajua ndani ya makanisa hayo, kila kanisa, kila sehemu, hata mlioko huko ambao mbali nimezungumza huko, bado Bwana anasema anawajua ninyi ni watu wake. Anawaita, anawaita. Na hili tukio la kuwaita litakoma. Usijipe moyo, usichukue muda wa kukawia. Sio, ngoja nikwambie. Usinishambulie mimi na usikomenti mimi ukanishambulia. Haya nayo yasema yatafiti. Soma kwenye maandiko matakatifu ili kusudi uchunguze haya ninayo yasema na ufanye uamuzi mwenyewe. Usishambuliane na mimi wala usihangaike kukomenti hapa sijui nini imekwenda. Wewe kinachofanyika hapa, ingia kwenye neno la Mungu. Fanya research ya Biblia. Utaamini nayo kufundisha. Nitoe lai. Atoa wito ya kwamba bado tunaipata sauti. Atoa wito kila mmoja ambaye anahitaji ampokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mahala ulipo, nataka tu nikuombea. Kama uko tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uondoke katika makanisa ya uongo na utafute sehemu ambapo wanafundisha Biblia, wanafundisha kweli ya Biblia, kufuata, kushika kanuni na sheria za Mungu, uzima na neno la Bwana, kushika misingi ya neno la Bwana, kushika matakwa ya Biblia, yani tafuta imani inayoshikilia misingi ya Biblia kama inavyoelekezwa. Kwa hiyo kama uko tayari, hapo hapo uliponyosha mkono wako, ukisha nyosha mkono wako, weka mkono wako kwenye kifua chako. Nataka nikuombe. Sema, Bwana Yesu, fundisha maneno haya. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekuja kwako, nimesikia neno la mtumishi wako. Na sasa nahitaji kutoka katika makanisa ya mashetani. Maana muda wako wa kuja katika dunia huu umeutabiri na yote ambayo yanakuashiria kuja kwako yamekwisha kutimia. Na sasa Yesu, ninakimbilia kwako. Nahitaji kutoka katika makanisa haya ya Babeli. Unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Nisimame pamoja na wewe. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Ninaamua kukutii
na kukufuata wewe. Kuanzia leo hata siku zote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukishafanya hivyo sasa utatafuta panapofundisha imani ya kweli ya Biblia. Nimekuelekeza katika masomo yangu haya namna ya kujua kanisa la Mungu la kweli. Lakini hapo unapoona katika link yangu ya chini hapo kuna masomo ya kuhusu kanisa la makahaba au makahaba, na kuna masomo mbalimbali. Linki iko hapo chini, utaona masomo hayo. Lakini kuna masomo ambayo nimefundisha habari ya ubatizo. Nimefundisha hayo masomo ya habari ya ubatizo, napo utayaona pale ubatizo wa kweli na kujua kanisa la Mungu na hiyo. Lakini pia nimefundisha habari ndoto za mwanamke. Yani maana yake kwamba watu mapambo, kuhusiana mapambo ya wanawake, mapambo ya wanawake. Utaona masomo mbalimbali ambayo nimefundisha pale. Linki ziko hapo utaona, na utaona hapo kama unavyoona haya masomo. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo ingia hapo ili kusudi upate kubarikiwa, ujifunze, upate kuokolewa. Na unapoweza kufundishwa haya masomo unapoyafuatilia, basi hakikisha unawasambazia linki hizi watu wengine. Nikutakie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.